Karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Leo nawaletea mapishi ya Greek donuts ama kaimati. Ni nzuri na zinalika sana na kahawa. Either kahawa uchungu ama maziwa ya kahawa. Hizi ni nzuri. Mahitaji yetu tutakuwa ni unga, unga wa ngano, hamira, mayai mawili na melted butter na maziwa. Na juu ya hizi kaimati ama Greek donuts tutakot na chocolate. Hii ni white chocolate na hii ni brown chocolate. Na hizi ni njugu za kusaga. Nimetumia njugu hizi. Notified peanuts. Hizi ni nzuri na huwa ni safi. Zisitafishwa, so nimezitwanga twanga ndo hizi. Tutumia na grapes ambazo zimekaushwa za brown na za white. Kisha juu ya hizo Greek donuts ama kaimati tutatia white chocolate. Hii chocolate tutaimelt na dark chocolate pia tutaimelt. Kisha katikati tutafill na jam. Hii ni jam tu ya kawaida ya strawberry, nimeipiga piga ili pate kulainika. So hii tutaitia ndani ya hizo kaimati ama Greek donuts. Mwanzo kabisa tutaanza kutia hamira. Kisha tutie na mayai. Alafu tutatia na melted butter. Kama vijiko viwili size ya kijiko hichi. Na maziwa kidogo. Maziwa unaweza kutumia maziwa fresh ama ukatumia yogurt. Ama ukatumia maziwa lala. Lakini mimi nimetumia maziwa fresh. Kisha utapiga huo unga. Utapiga unga paka ulainike. So tunaupiga unga paka umelainika, unga uwe mzito namna hii. Yaani ni kama kaimati tu kwa mapishi haya. Lakini sema kaimati zetu huwa ziko very simple. Hizi za Kigiriki huwa ndio tunaomba mambo haya tukiwa na chocolate na nini. So huu unga tutaufinika. Tutaufinika kiasi cha dakika kama 10 hivi. Mpaka utakapoumuka, kisha ndo tutazichoma. So unga wetu ushaumuka, unaona umejaa kwenye kibakuli. So tutafungua, tuanze kuchoma kaimati. Na mafuta yangu pia tuashapata moto. So mimi kaimati zangu nitazichoma kwa kuzikata na kijiko na mafuta. So hivi ndo nafanya, nailete na kuja paka hapo, alafu nakata kiasi ninachotaka, kisha natumbukiza kwenye mafuta. Nakata, alafu natumbukiza kwenye mafuta. Regidilia tena namna ya kukata.
naiwacha itoke kidogo, kisha nakata. Narejesha kijiko kwenye mafuta tena, alafu naacha inatokeza tena, nakata, alafu nachoma. Hivyo ndo zinatokea round. Unachocha tena kijiko kwenye mafuta, nakata, alafu nachoma. Tena hivyo hivyo, nakata, nachoma. Tafanya hivyo hivyo zote. So donuts zetu tayari hizi. Tutazitia jam. Mimi jam yangu nimeweka kwenye mkebe, mkebe ambao una mfuniko wa nozo. Lakini kama una ninio piping bag na vile vidude vya piping unaweza fanya nazo. So utashindilia tu hivi. Alafu tuimimine jam. To make sure jam imeingia kila mahali. So tutafanya zote hivi. Tafeed kabisa jam. Yene. So tutafanya. Paka tumalize zote. So hapa tushatia jam kaimati zetu zote. Kama donuts. Tushazitia jam. So tutazipaka chocolate. Hii ni ile chocolate ya white. Nime melt. Tutafanya hivi. Tutoa kwenye sahani. Tutaikoti yote. Tutazikota troli. Tutafanya na za dark chocolate. Kisha juwezi white. Juwezi white tutanyunyiza chocolate fluid grate ya brown. Na juwezi za brown tutanyunyiza chocolate fluid grate ya white. Tutatia na njugu tuloi ponda ponda. Hasta que me hizo la zabiga, ¿qué no?
Ya Está tayari mi. kuliwa.